Mgogoro umeibuka miongoni mwa makundi mawili ya wazee kutoka jamii ya Maragoli kuhusu muda mwafaka wa kupasha tohara wavulana wa jamii hiyo. Haya yanajiri wakati ambapo wavulana zaidi ya 300 wanatarajiwa kutahiriwa mwezi huu baada ya janga la corona kutatiza kalenda yao. Ni msimu wa sherehe. Hapa ngoma, nyimbo na densi zimeshika moto kuashiria sherehe maalum ya kualika kisu cha ngariba. Kundi la Vavile linalojumuisha jamii mbalimbali za Abaluya, zikiwemo Maragoli, Waidaho, Wakabras, Wanyore na Waisuka, wamewaleta wavulana wao kupashwa tohara. Tunapoendelea, watoto wetu wanachungwa kwa maadili ya kipipilia. Hawa ni Waisuka, ni Waitaho, wa Maragoli, Wanyore na Wakabrasi. Na saa hizi tunatahiri Kapkangani, Kiptuya na Nakamobo. Tukaomba kwa sababu ya mambo ya COVID, wakati ambapo serikali programu yetu ya elimu iliweza badilika, ikafanya kwamba tuweze kuchukua nafasi hii, maana ndio wakati tuko nayo wiki nzuri za kuweza kutunza watoto wetu kutokana na mashauri wa idara ya afya. Hata hivyo, sherehe hizi zimekumbwa na mzozo baada ya kundi moja la Viga Culture Society kupinga shughuli nzima ya tohara. Wale wazee ndio huwa wanaamurishwa na executive committee ya Maragoli Council of Elders kukaa waangalie mwaka utakuwa vizuri, tutakuwa na vyakula, kuna amani huko mbele. Sasa wakiamurisha, wao ndio hukaa, na pia kuna vitu vingine ambavyo sisi kama kamati hatusemi, lakini kuna vitu wanaenda kufanya chini ya muto waone kama wame sala zao zimefika kule na zinakubali mwaka ule wanataka kutangaza utakuwa mzuri. Waidaho, Waisuka wanatairi wa Maragoli, tunawachukua kama mafundi, lakini wana mila zao na tena wana utaratibu wao kutairi watoto, sababu hawa utairi watoto wao kila mwaka ama baada ya miaka miwili. Wazee hao wanaonya kuwa kukaidi mila ya jamii ya Maragoli huenda kukaleta madhara. Mambo kama haya kitokea, ndio shauri hii sisi huwa tunakaa tunaona hapana, hiki kitokea kitendo kinaweza kutokea kibaya. Hapa sehemu ambayo tunaishi, hii sehemu ya Nandi, tunaishi makabila mengi, na kila kabila ndio linakubaliwa kufanya utamaduni wake. Kundi la Vavi kwa upande wao wamewataja wazee hao kama watapeli. Kuhusiana na hiyo, hawa ni watapeli, hatuwajui. Tungekuwa tunawajua, waleta certificate yao. Yetu ndio hii. Wanasema kuwa mwacha mila ni mtumwa. Ndiposa wazee hao kutoka jamii ya Maragoli wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba wamedumisha mila yao. Daniel Korir, Runinga ya Citizen, County ya Nandi.